Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Karibu mpenzi mtazamaji wa Chal TV, ama kwa hakika upo sehemu sahihi kabisa kwa habari kem kem za kimichezo. Sisi tupo na wadau wote wa kimichezo kwa kuhakikisha kwamba tunawafikishia taarifa zote za msingi, ikiwemo matukio ya magoli, matukio ya penalty, matukio ya kadi nyekundu na matukio yote wakati michezo mbalimbali kutoka ligi mbalimbali na michuano mbalimbali ikiendelea kulindima, basi sisi tunakuwa karibu kuhakikisha kwamba unapata taarifa za msingi kabisa. Hasa ombi letu kwako ni kwamba usiache wala usichoke kutusapoti kwa kusubscribe, pia usisahau kushare kwa rafiki zako na watu wako wa karibu ili waweze kuwa karibu na channel hii ya Chal TV. Tunakushukuru, usiache kutusapoti. Asante.